Tuelekee Tharaka Nithi sasa, ambapo tatizo la uhaba wa maji limekuwepo kwa miaka mingi, ila kwa wakaazi wa vijiji vya Tharaka Nithi limekuwa kero mno. Kupitia ushirikiano na kampuni ya e-water services, wakazi hao wamepata afueni baada ya uzinduzi wa kwanza nchini wa mifereji ya kijiditali inayotumia miale ya jua kutoa maji kupitia mabomba. Mary Mwoki anaarifu zaidi. Faith Makena anajitayarisha kuelekea kuteka maji. Anaishi takriban kilomita 2 kutoka mto ulio karibu. Hata hivyo, mkabala na anakoishi mtaa wa Giekuri, kaunti ya Tharaka Nithi, mifereji maalum imewekwa. Hii ni kupitia ushirikiano baina ya kaunti hiyo na kampuni ya e-water services inayolenga kufikisha maji vijijini kwa kutumia miale ya jua. Mtungi moja ya maji kwa kutoka that bob. Ulikuwa unachota either thanando ama kadhita. Unangoja maji for 2 hours ama an hour ndio uletewe maji. Hiyo maji ni ya kuchota kwa dakika. Una top up credit yako kwa nini kwa hii kitu. Unakuja unakafinya, unapata maji. Hata ukiacha sufuria kama ina maji kwa jiko, unakuja unachota na kikombe, unaenda tu unaongezea haraka haraka. Kwa sasa mifereji 27 maalum tayari yameshaanza kutumika na wakazi. Malipo ya shilingi 5 kwa kila lita 20 huingia kwenye gharama ya kuyasafisha maji pamoja na kurekebisha mabomba. Ili mkazi wa hapa aweze kupata maji, lazima aweze kupata kadi kama hii, ama sisi tunaita tag. Yeye anaweza kuweka pesa katika hii kadi kutumia simu yake na kutumia mitandao ya simu. Atakuja, ataweka hii kadi hapa, akishaweka kama ina pesa, itaanza kutoa maji. Uzinduzi maalum katika kaunti ya Tharaka Nithi ulilakiwa na waziri wa maji Zakari Njeru na gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki. Walipewa kadi zao maalum na kuweza kunywa maji moja kwa moja kupitia mifereji ya e-water services. Sisi kama serikali ya Tharaka Nithi, we are happy because ile magonjwa tulikuwa tunapeleka kwa hii dispensary ya Nkondi na zingine hapa katika Nkondi ya Tharaka constituency kwa sababu ya waterborne diseases zinaenda kupungua. So first and foremost, maji popote, hii water is healthy water that is going to help us reduce the queues at the health facilities. Na tunasema kongole kwa hiyo. Kwa hivyo letu kama wananchi ni kutunza na kuhifadhi na kushikilia kwa makini sana huu mradi. Ili wakati utapokuwa ukienda katika sehemu nyingine kokote hapa nchini, tutakuwa tukisema huu mradi ulianza Tharaka Nithi Nkondi Ward. I think it's so important, and e-water believes that it's so important to bring clean water, safe water to rural areas so that everybody in the country has access to clean and safe water 24 hours a day, 7 days a week. And we're able to do that by drilling our boreholes down into the second aquifer, which is tested. Kuna mpango wa kufikisha mradi huu katika kaunti zingine. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.